Hai, habari zenu, karibuni kwenye channel yangu. Leo tunaenda kupika cupcakes. Kama unavyoona hapo nimeweka siagi na sukari ya unga. Na vipimo vyote nitajaribu kuweka kwenye description box, so kama unataka kwenda kuangalia viko huko. So hapo utachanganya vizuri sukari yako ya unga na siagi yako mpaka iwe laini kabisa. So, ukiwa unaichanganya, utaongeza sukari kidogo kidogo, kunaendelea kuchanganya. Lakini hapa, unaweza kutumia tu sukari ya kawaida. Kama mimi napendaga kutumia sukari iliyosagwa na ile ya kawaida. So, hapo nilikuwa naweka ya kawaida, alafu nachanganya. Mpaka iwe nyeupe nyeupe hivi, basi utajua ipo tayari. Ukishamaliza sasa utaweka mayai, lakini sasa hapa utaweka yai moja moja. Uweki yote, utaweka moja moja, unaweka moja, unachanganya vizuri, tena unaweka lingine. Hivyo hivyo mpaka utakapomaliza mayai yako yote. Ukishachanganya hivyo kama unavyoona hapo, najaribu kutoa hivyo alafu ili nichanganye vyote vizuri, kwa sababu ukiacha hivyo kama mnavyoona zinasambaa kila mahali. So utachanganya tena, na pia uzito wake utakuwa unabadilika, itakuwa nyepesi kidogo jinsi unavyoendelea kuichanganya. Kama umechanganya vizuri mchanganyiko wako utakuwa kama hivyo mnavyoona hapo. Sasa tutaenda tuweka vanilla. Vanilla utaweka kijiko kidogo, futa koroga kama hivyo. Alafu tena sasa utaweka mafuta, yani mafuta ya kupikia kawaida, lakini pia unaweza kuyeyusha siagi yako na uweke, haina shida. So ukishaweka mafuta yako utakoroga vizuri kama unavyoona hapo. Alafu utakuja kuweka buttermilk. Na kama hauna buttermilk, chukua maziwa yako ya kawaida na uweke limao ama vinegar. Na ukoroge na uache kwa dakika 5, basi buttermilk yako itakuwa tayari. So hapo tushaweka buttermilk yetu, tutachanganya vizuri. Alafu sasa tutaweka vinegar.
Vinegar teka kijiko kidogo kimoja. Kijiko kidogo kimoja ni kile kijiko cha chai. So utaweka, alafu utakuja utaweka unga wako. Na uhakikishe umechekecha unga wako kama navyosema kila siku inasaidia sana kwenye kupata keki nzuri. So hapo nitachanganya. Unaweza kutumia tu mwiko ama unaweza kutumia hand mixer yako pia. Ya, so utachanganya vizuri. Na unga usiweke wote, utakuwa unaweka kidogo kidogo. Unaweka kidogo na changanya, unaweka tena, unachanganya hivyo. Ukishaweka unga wako ule mwisho, utachanganya vizuri. Na kama utaona unga bado ni mzito sana kama huo, utaongeza maziwa kidogo. Kidogo sana. Unaweza kuongeza maziwa ama uweke maji ya moto. So ukishaweka maziwa yako, yawe uvugu uvugu yasiwe baridi. Ukishaweka sasa utachanganya vizuri na utaenda kupika cupcakes zako. So hapo nilikuwa nachota kuweka kwenye hivyo vidude vya kupikia. Kama una hivyo pia vinasaidia sana kwa sababu vinakusevia sana. Kwa sababu unaweza kuviosha ukishamaliza na uvitumie tena, haina haja ya kuvitupa. Yeah. Alafu sasa utaenda kupika. Ukishapika, keki zetu zitakuwa kama hivyo. Na nitaenda kuonyesha ndani zilivyo kama kawaida. Unavyoona hapo nilikuwa najaribu kuvitoa. Kama hujamaliza kupika unatoa tu hivyo na unaweka tena unga mwingine na unaendelea kupika. So hapo nilikuwa naonyesha zilivyo ndani. Kama unavyoona imeiva mpaka ndani. Na hivyo ndo tunavyotaka. So yeah. Kama umefika hadi hapa na hujasubscribe na kuomba subscribe. Na kama umeipenda video yangu naomba like. Na kama una chochote kuniambia comment hapo chini. So tukutane tena kesho. Bye.